katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sisi huko juu tunasema ngage gasta mogorionde. Wanasema ngage gasta Yesu, ngage gasta mogorionde. Gasta Yesu. Ila usinot kitaya. Ya huko kapkoyo wanasema ngage mwadhani agosho, munajibuje? Alafu umwami afume. Afume muka. Haya nasimi. Naona bright amejibu na nguvu hiyo. Basi nataka nianze na nimepatiwa tu kazi mbili na nitatoka. Jambo la kwanza nataka kulete neno ambayo itatuongoza. Katika Zaburi ya 133. Zaburi hii wanaitanga ni stepping stone to the heart of God. Yaani ni zaburi ambayo watu walikuwa wakiimba wakipanda kuelekea Yerusalemu. Na hii zaburi iliandikwa na Daudi. Na Daudi anaandika na kusema jinsi gani ilivyo nzuri na ya kupendeza wandugu wakikaa pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta yadondokaye kutoka kichwani mwa Aruni hata mpaka kwa ndevu zake. Ya pili ni kama umande katika mto Hermoni. Leo nataka kukuongea kuhusu kuna baraka katika umoja. Wakati mwingi nataka niwaambie wapendwa, baraka inapatikana pale ambapo kuna umoja. Biblia inasema jinsi gani ilivyo nzuri na ya kupendeza wandugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kuna baraka pale ambapo Mungu amesema hapo anaamuru baraka. Ni pahali ambapo kuna umoja. Katika mambo yote kwa kanisa, kanisa Biblia inasema ni mwili wa Kristo. Kuna viungo vingi na kila kiungo kiko na sehemu yake. Everybody in the church is unique. Na kila mtu ako na sehemu yake. Kwa sababu kukuja kanisa ni Mungu aliita kila mmoja wao kukuja kanisa. Na yeye akija ana sehemu yake. Na nataka kusema everybody is unique. Kila mtu ni wa kipekee na kila mtu ako na sehemu yake. Nisipofanya sehemu yangu, Malisa atafanya. Na Malisa asipofanya yake, Beta atafanya. Ama secretary atafanya. Kila mtu ako na sehemu yake. With unique personalities, with unique abilities, kila mtu ako na sehemu yake. Diposa Biblia inasema jinsi gani ilivyo nzuri na ya kupendeza wandugu wakikaa pamoja kwa umoja. Na baraka ya umoja inafananishwa kitu cha kwanza na mafuta. Mafuta, sai bei ya mafuta iko chini ama juu? Na watu wanalalamika ama walalamiki? Juzi nilienda pahali, kuna watu hata walikataa kukula hiyo chakula wakisema haina mafuta. Penye kuko na mafuta kuko na ladha. Wakati tunakaa kwa umoja, kuna ladha. Kuna parokia ambazo zina ladha kwa sababu watu wanakaa pamoja kwa umoja. Bila kuangalia kabila, bila kuangalia hali ya kiuchumi, kuna ladha ikiwa watu wanakaa pamoja kwa umoja. Bila kuangalia umri, kama Meli hapa, would be the youngest. Lakini Mungu alimuita akuwe kwa PCC. Ni kwa sababu kuna ladha tukiwa na vijana, tukiwa na wamama, tukiwa na wazee, kuna ladha. Number one, mafuta kwa wale ambao wanajua kuendesha baisikeli gari. Hata mimi sijui kutokea kwa baisikeli, sijui kuendesha pikipiki, sijui kuendesha gari. Lakini wanasema mafuta inayokuanga kulubricate. Usipoweka mafuta kwa nyororo ya pikipiki nini inafanyika? Grease. Itakatika. Pahali ambapo hakuna mafuta, mambo ukatika. Diposa hata ukiongea, umoja inapatikana wakati mafuta iko. Inapunguza friction. Mungu akusaidie. Pahali ambapo huko ukiwa leri, ukiwa nani, unastahili kupunguza friction. Sio kuongeza. Kwa sababu Mungu anasema, kuna baraka pahali mafuta iko. Kitu kingine, mafuta ukipaka, inaondoa harufu mbaya. Nataka kusema, Mungu akitupa umoja,
yeye analeta mafuta kuondoa harufu mbaya. Ya pili, umoja ni kama maji. Umande ni kama maji. Maji inasafisha. Pale ambapo kuna umoja, kuna usafi. Kuna watu wamekaa pamoja. Kitu cha pili ni ya kwamba maji huondoa kiu. Pale ambapo kuna umoja, mnatamani kukutana. Na hata ikichukua muda, mnatamani kukutana. Kuna kiu. Na maji ndio inaweza kujibu shida ya kiu. Inaomba kwa neema ya Mungu tuwe na umoja, na kuna baraka penye kuna umoja. Haijalishi mtu anatoka wapi. Haijalishi yeye ni wapi. Wote tuliitwa na Mungu mmoja na Yesu mmoja. Leo mimi ninafunzanga Kiangilikana. Kwa desturi mimi nimekuja hapa tu kusema na nyinyi kabla mjeendelee mkutano. Nataka niwaelezee kwa uchache kanisa la Kiangilikana inakaaje. Kuko na makanisa mengi. Na utawala mwingi wa kanisa. Kuko na kanisa ya kwanza iko na utawala inaitwa Presbyterian System of Church Government. Kanisa kama AIC. Kanisa kama Presbyterian Church of East Africa. Uongozi wao inaitwa Presbyterian System of Church Government. Utawala na uongozi iko kwa mkono ya wazee ambao wanaitwa presbyters. Hawa ndio wanaongoza kanisa. Wazee. Ukienda kwa AIC wanasema again kwaishia kwa DCC. Sisi wazee wa DCC tumesema hiyo inaitwa Presbyterian System of Church Government. Huko na ingine ambayo inaitwa congregation. Congregation ni kiongozi, kila local church ni independent. Inaitwanga congregation. Makanisa mengi ya kibaptisti yanaingianga kwa system hiyo ya congregation. Utapata congregation moja ya kanisa moja mchungaji analipwa 1150 na nyingine analipwa 1500. Inategemea congregation vile wanaamua. Naitwa congregational system of church government. Ya tatu, aina ya tatu ni system ya church government ambayo inaitwa episcopal. Episcopal system of church government ni kanisa kama letu la Kianglikana. Inaitwa it is episcopally led and synodically governed. Yani inaongozwa na askofu. Na sinodi inasaidia kuelekeza, lakini inaongozwa na askofu. Mchungaji ambaye anakuja kufanya kazi kwa kanisa ya Kianglikana anaitwa vika. Vika inamaanisha mtu mwenye anakaa kwa kiti kwa niaba ya mwingine. Kwa hivyo mchungaji akikaa pale, yeye anaketi kwa hiyo kiti kwa niaba ya askofu. Parish ni askofu. Na askofu akiingia hapa kwa PCC saa hii, mchungaji ataacha kiti kwa sababu mwenyewe amekuja. So kwa hii system, mamlaka iko kwa askofu. Na askofu amepeana hii mamlaka kwa mchungaji. Kwa hivyo mchungaji ni representative wa askofu. So, na sisi tunaamini kuamuru kwa ofisi tatu. Kuna ofisi moja inaitwa askofu na kuna nyumba ya askofu. Huko na ofisi ya pili inaitwa kasisi na ya tatu ofisi ya deacon. Hizo ndio maofisi tatu tuko naye. Na manyumba tatu kwa sinodi. Mliambiwa Jumapili na mchungaji wenu. Huko na nyumba ya maaskofu, House of Bishops, huko na House of Clergy. Sisi wachungaji tunaingia kwa nyumba hiyo. Lafu ya tatu huko na nyumba ya walei ambaye sisi sote tuko. Lakini pia kwa hiyo nyumba ya walei, kuko na walei ambayo ni wa Kristo na walei ambayo ni wa hudumu. Walei ambayo ni wa hudumu wanaitwa lay readers na wa evangelists. Lakini ni wa huduma na ni walei. Tuko pamoja. Basi tukitoka hapo nataka kuambia majukumu ambayo tunafanya. Tukiwa theolojia tunawafunza kitu inaitwa Anglicanism 3. Anglicanism ya tatu tunawafunza majukumu. Majukumu ya viongozi. Wacha nianze, hapa kwa hii waskofu, kuna kitu ambacho inaitwa Diocesan Policy Manual. Niliandika nikiwa kwa ofisi, iko pale unaweza enda nunua, ndio uelewe majukumu. Majukumu ya Wakristo kwa kanisa la Kianglikana, kitu cha kwanza Wakristo wanatoa. Wakristo
wana support huduma ya askofu kwa kuhudhuria ibada kwa kujitolea. Hiyo tuna support huduma ya askofu. Na vile tumesema kanisa yetu ni episkopo, hakuna namna kanisa ya Kianglikana itakuwa bila askofu. Hata uaskofu mpya Kapenguria, askofu wao ni askofu mkuu. Hakuna namna uaskofu itakosa askofu. Na Waanglikana wana sifa tatu. Ya kwanza, sisi tunaamini Biblia, we are biblically based. Ya pili, we are liturgical. Tunaamini taratibu ya ibada ambaye inaongozwa kwa taratibu. In public, hadharani, ibada yetu inaongozwa kwa taratibu. Tukifuata taratibu ya masomo, tukifuata season. Kwa sababu wakati huu, wameweka hapa ingekuwa wakati huu ni wakati wa saumu. Tunafuata seasons. Na kama wewe ni Mwanglikana mzuri, ukiubiri unaubiri kutokana na masomo ya siku hiyo. Haubiri tu mambo yako. Unajua wakati mwingine tunaweza kukosana na Malisa, na mimi naenda kuhubiri kuhusu Malisa na Yesu anatani. Ndio Anglikana wanasema kama unaubiri, ubiri kutokana na masomo, taratibu ya masomo ya wakati huu. Ndio ubiri tu neno la Mungu. So sisi tuko liturgical, tunaenda kwa mwelekeo na mpango. Na hata kila nyumba iko na majukumu yake. Askofu wako na majukumu yake, wachungaji wako na majukumu yao, lei wako na majukumu yao. Pia kujitolea kusupport budget ya uaskofu ni kazi. Wakati askofu anawekwa mkono, tunaulizwa kama tutamuunga mkono. Na Waanglikana wanasema ndio tutamuunga mkono. Hiyo ni majukumu yetu. Majukumu ya kulia ya kusupport mchungaji ifedha na pia kwa hali na kumuombea na kumtia moyo ni majukumu ya Kristo. Na hasa ni majukumu ya Parish Church Council. Hiyo ni jukumu yetu ya kwanza. Alafu kama umechaguliwa kwa hiyo diocesan policy manual, wanasema the policy of collective responsibility and confidentiality. Kama maneno yamediskasiwa hapa, mtu mwenye anaweza enda kutoa taarifa ya PCC officially, wachana na information ambayo umetumwa, ni mchungaji. Na maneno ambayo mnasema hapa hautakigani kusema kwa sababu you are supposed to speak in confidence. Na maneno ya PCC yanakuishia hapa. Kwa sababu saa zingine tutaongea juu ya watu, saa zingine tutaongea juu ya hali, usiende kumwambia sasa unajua. Kwa hiyo mkutano waliongea juu yako. Na mtu mwenye alikuingilia sana ni ule mama jekuoni. Na tena mwenye aliongea zaidi ni ule mwingine. Wakati mwingine tunakosa hiyo hadhi mpaka ofisi ya Parish Church Council inakuwa ofisi ya parokia mzima. Kitu cha pili, usipange maneno nje ya PCC hata Mungu hayuko. Kama uko na maneno, lete hapa. Suluhishia hapa. Hata PCC haiongozwi tu bure, inaongozwa na katiba. Na katiba yetu inapeana mwelekeo. Na mwelekeo ambaye inapeana, mtu ambaye anaitwa vice chair, wacha nianze kusema kwa ufupi, karibu wakati wangu uishe. Vice chair anatakana mtu ku exercise influence. Influence kwa parokia na kusupport huduma ya mchungaji. In fact, hairuhusiwi vice chair ku contradict mchungaji in public. Kama iko maneno mtaongea naye, lakini influence yake, anachaguliwa kwa sababu ya influence. Na anaweza kuelekeza kanisa na kulete parokia kwa umoja. Vile mchungaji, a vicar is a symbol of unity. Yeye hana kanisa. Yeye ni unity ya parokia. Na andagana aweke watu wake pamoja, vice chair aki msaidia. Indagana kuwa mtu mwenye anaheshimiwa. Na hata akizungumza, watu wanaweza kumsikiliza. Kwa sababu wakati mwingine mambo ya kifedha inaenda chini, vice chair akiongea na elezee wa Kristo wanaweza kusikiliza. So vice chair hapo hapa ameelewa majukumu yake ni makubwa. Na saa zingine kutakuwa na agenda. Mtu mwenye ana chair PCC ni vicar. In fact, hakuna namna parish kwa kanisa la Kianglikana PCC haiwezi fanyika bila mchungaji. Lakini saa zingine mchungaji anaweza, saa zingine mnaweza kuwa mkiongea kuhusu kumtembelea. Unaweza kumuomba akiwaruhusu. Anaweza toka kidogo vice chair muongelee kumtembelea. Sasa zingine mnapanga
vitu vingine ama kuna kitu mnataka kufanya. Lakini hiyo ni kwa ruhusa ya mchungaji. Kuna mtu ambaye anaitwa secretary, mtu wa maana sana among the executive pamoja na vice chair, they are very critical among the executive. Secretary anataka kunakili records zote, be it financial, be it what, secretary ndio the reference. Na anataka kuweka vitabu vya minute books. Indagana ikuwe pale. Anatakana aandike. Na kunakili kwa makini na kwa busara. Na hakuna mkutano atakosa kuhudhuria pamoja na vice chair. Most of these meetings they attend. Na yeye anatakana anakili. Na akinakili, anatakana kutangazia wa Kristo. Na anatakana kuwaripotia mambo yote. Mchungaji akiwa na jambo ya kupasha watu, ni secretary anatakana awapashe habari. Secretary akisaidiana pamoja na msaidizi wake. Kazi ya secretary nimeisema kwa kupitia. Huko na watu wawili ambao wanaitwanga synod delegates. Hawa wanatakana waunge mkono kazi ya utumishi. Wanatakana kuhudhuria sinodi, na sio kuhudhuria peke yake, kulete report ya sinodi kwa PCC. Na pia kutoa kama kuna mapendekezo kwa PCC, kuenda kule sinodi, huyu mtu ambaye anaitwa vice, no, synod representative. Wana hawa ndio wanaongea kwa niaba. Na si kuongea tu, pia wanafanya maamuzi kwa niaba yenu. Decision ya sinodi ikipitishwa, hata kama hakuongea na alihudhuria, yeye ameamua kwa niaba ya sisi sote. Hakuna namna utasema ya kwamba hii decision ya synod hatutafuata. Decision ya synod inaamuliwa kwa niaba yetu. Na policy ambayo imeamuliwa kwa synod, hakuna siku parish itasema imekataa. Kwa sababu si mlikuwa na representative. Kwa hivyo jenye wameamua, ni nyinyi mmeamua. Hata budget wakitutumia, hakuna namna utasema hatutapokea budget. Mtapokea hiyo budget. Kwa sababu kwanza, kama Mkristo mulikubali mtasupport huduma ya askofu. Pili, mulisema ya kwamba mtasupport huduma ya wachungaji na viongozi wa kanisa. Kwa hivyo ni lazima tutafanya majukumu haya. Pia kukazia maazimio ya sinodi. Synod representative wanatakana kuelimisha PCC na saa zingine wa Kristo na mikutano, kuelimisha kuhusu majukumu ambaye tunastahili kufanya. People's Warden ambaye kwa kawaida ni mshauri wa watu. Na pia kukiwa na mambo ambaye anahusishwa wa Kristo, anaweza lete kwa kikao hiki cha PCC kiweze kujadiliwa, na kikisha jadiliwa maamuzi yatokee. Ndaga niwaambie majukumu ya Wakristo wakati wa AGM, hawa ndiye wanayechagua. Wanayechagua viongozi kama vice, secretary, treasurer. Na unakumbuka tukiwa na uchaguzi niliwaambia kitu kimoja. Lakini tulikuwa tumeshafanya, nikasema wacha iwe hivyo. Kwa kawaida finance chair, nataka kusema hapo, anachaguliwa na PCC. Nataka niweke hiyo clear, anachaguliwa na PCC hapa kulingana na katiba ya kanisa la Kianglikana. Na akishachaguliwa hapa, majukumu yake ni gani? Kitu cha kwanza, yeye na kamati yake wanatayarisha bajeti mwaka jana. Lakini bajeti si yao, wanatayarisha. Wakishamaliza kutayarisha, wanalete kwa PCC. Na wakishalete kwa PCC, PCC kazi yake ni kuapprove. Vile najua budget ilikuwa approved. Wakisha approve, kitu ambacho wanafanya, wanastahili kufuata budget ambaye imepitishwa. Na kama watahitaji kubadilisha chochote, lazima watairejesha wapi? PCC. Kwa PCC petition. Lakini vile budget imekuwa approved, sasa kazi yao kubwa ni kufuata
approval. Kitu cha pili ambacho finance committee inafanya, hawa ndiye wanastahili kutafuta fedha hizi. All secretaries, leo inatakana CEO finance tia, munachagua finance committee. Ambayo ita include kila treasurer wa kanisa. Vice chair, secretary. Baada ya kuwachagua hao, hao watakuwa na majukumu na mikakati ya kutafuta fedha na jinsi ya kuitimiza budget ambaye imeamuriwa na budget iliyopitishwa na kikao hiki cha PCC. Kwa hivyo wana majukumu haya. Alafu wanaangalia matumizi yanaenda sambamba na bajeti iliyowekwa. Wanaweza weka mikakati ya percentage, wanaweza weka mikakati gani, lakini ni kuhakikisha kila kitu kinaenda hivyo. Uko na mtu ambaye anaitwa Vicars Warden. Vicars Warden kazi yake kubwa yeye ni mshauri wa mchungaji na pia mwakilishi wa mchungaji. Mshauri kama kuna jambo ambaye anafikiri mchungaji anastahili kujua ama kuelezewa, Vicars Warden anamuelezea kwa hekima. Kumwambia jambo hili tuiangalie, alafu wao wanajadili na kuitatua. Mtu ambaye ukiwa na maneno ambaye unafikiri mchungaji lazima afikishiwe ni yeye. Kitu cha pili, yeye anaangalia maslahi ya mchungaji. Yeye ataingia kwa hiyo makamati mingi akiangalia maslahi na majukumu ya mchungaji. Kuna representatives, niliwaambia representatives wa archdeaconry wanapeleka ripoti yetu kwa archdeaconry na pia wanalete maneno kutoka kwa archdeaconry kwa PCC. Alafu tuko na wadinari, alafu tuko na majukumu mengine ya tukienda kwa local church, kama tutaitwa kwa induction, tuko na church warden ambaye anataka kuangalia kanisa imepangwa vitambaa yanaenda sambamba na wakati. Nataka kuangalia kanisa kimetayarishwa na makanisa ambayo yako concentrated. Sijui kama tuko na kanisa concentrated hapa. Hatuna kanisa, saa zingine itatambulia ama kapkoi. Kanisa concentrated, hakuna mtu anastahili kukulia kwa hiyo kanisa. Na wakati mwingine tukiendelea mbali, kanisa kama hiyo parish, church warden ama vaja kama mko naye hapa, anastahili kuhakikisha kanisa iko wazi kila wakati. Ili mtu akitaka kuomba, kanisa ni wazi kwa kila mtu na kila mtu anaweza chukua nafasi akuje aombe. Kwa hivyo nimeelezea kwa ufupi na kwa uchache sana majukumu. Na nimeelezea kila mtu sehemu yake kutekeleza. Na nimeelezea msingi na shina ya kanisa na serikali ya kanisa ya Kianglikana. Mamlaka mengi yamewekwa kwa askofu. Na askofu amepeana mamlaka hiyo kwa wachungaji kulingana na katiba ya kanisa la Kianglikana. Vika anachia PCC, yeye ndiye anaitisha mkutano. Yeye ndiye anagenerate agenda. Na yeye anahakikisha ya kwamba kila kitu kwa parokia inaendelea vizuri. Huduma ya kiroho anaweza kurestructure, anaweza kuangalia bora ifanye kazi ya Mungu iweze kuendelea. Na wakati mwingine ukiangalia mimi, hakuna siku nimehudhuria PCC na siwezi. Mimi ni mchungaji na pia ni spouse wa mchungaji. So hapa kazi yangu itakuwa kukaa nje na kumuombea aendelee. Unajua ukifika daraja fulani, ndio siku ile tulikuwa tukiongea na mama. Ukifika daraja fulani unaanza kutoka kwa maneno sababu umeenda juu. Kama mama zai ameenda juu, yeye sio tena anaitwa mama mchungaji. Ingawa anasema mchungaji ni nani? Ni Timothy, lakini si hivyo hata yeye. So na unajua kwa nini, hata nataka niwaelezee tu rationale kwa nini wanafanya hivyo. Ni kwa sababu kutakuwa saa zingine na maneno ya local hapa ambayo inaweza lete mtafaruku na nini na nini, alafu usikie ufi nyumba ya wachungaji wenyewe
wanagombana. Ndio kwa sababu walisema kwa desturi. Hata mimi niko parish ya Barato. Wakiniambia saa hii nifanye majukumu huko, nitawaambia huyu ni mchungaji mwenzangu, mimi nitaombea. Mkitaka nitoe kuota kama niko hapo, ni sawa nitatoa kama nimepata. Lakini hiyo ndio desturi. Alafu kuko na kitu inaitwanga clerical clergy etiquette, wacha nikwambie. Hata mimi saa hii mshiriki wa Kakoe akiguzwa na ujumbe na anialike, kwa etiquette ya wachungaji siwezi kwenda. Mpaka nani aniambie? Mpaka mchungaji. Hata kawaida nilikuwa nafanya na mchungaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Venerable Paul Naisuka. Hata wakati anakuja leave alikuwa ana report kwangu. Mimi nilikuwa kiminini miaka 8. Alikuwa ana report kwangu ananiambia, "Padri, nimekuja leave. Mimi nitakuwa hapa." Yaani ananiambia nini? Kama nitahitaji huduma yake nimtumie. Na kama sitahitaji yeye hapo. Nilisikia hako kwa ushirika, ama hako wapi, ama hako wapi. Na siku ambaye alikuwa anamaliza lifu yake, alikuwa anarudi vicarage. Aliniambia, "Padri, mimi siko. Nimetoa mwaka siko." Kwa sababu hii ofisi ni ya watu walio tengwa. Mara ya kwanza, nilitembea na kola, ilinishangaza. Nilikuwa na ndugu yangu mdogo, na siku hiyo nilikuwa na miaka 24. Nilikuwa ordained nikiwa 24 years. Sasa hii niko na 44, nimehudumu miaka 20. So siku moja natembea na kola. Jamaa mwingine alikuwa kwa pickup, nilikuwa na ndugu yangu mdogo bwana. Akaniambia, "Wewe kijana, hiyo kitu ukifanya wewe si mchungaji ni mbaya sana." Ndugu yangu aliniangalia akacheka. "Huyu jamaa amekuonaje?" Hei, dole, ameona wea ustahili. Lakini nataka niwaambie ni ofisi. Kwa hivyo, mimi na wasi wa Kristo na kuelekeza. Ni ya kwamba wakati mwingine, mtu akipatiwa ofisi kubwa, muna muruhusu apate baraka nyingine zaidi. Very soon, Njoroge anaweza kuwa rodin, ama atidiko, ama chio ingine. Kwa hivyo, yeye tena sio mtu lokora. Yeye ni kwenda mbali. Na hata sasa nafasi ambazo watachaguliwa sasa zingine Mother's Union kwa diocese. Mother's Union kwa sababu kwa paroki yake sio automatically ndio president. Automatically. So mambo haya nilitaka tu muelewe. So that si kwa ubaya yote kwa sababu tu ya heshima ya hiyo ofisi na nyumba ya wachungaji. Hata yeye kwa hii kanisa akikuja hapa na hakuna nafasi, hakuna namna mchungaji atakataa salamu. Ni lazima atasalimia kwa sababu ya ofisi ambayo yako nayo. Hata tukienda kwa mkutano hata kama hakuna nafasi, lazima atatambuliwa kwa sababu ni mama mchungaji. So nilitaka tuelewe mambo haya. Na najua kulikuwa na maneno mengi haya kosi. Lakini ukweli wa mambo tu ni ya kwamba ofisi yake sasa ni kubwa sana. Ukichaguliwa kama ulikuwa mkasa, alafu uchaguliwe kuwa county, anaitwaje? Nominated MCA. Utarudi tena hapo chini? Unaenda juu. Kwa hivyo kuna mtu ana swali, mimi nataka kupokea swali mbili tatu niende. Nimwambie mimi nitakuwa nikiwaombea pale nje kwa gari na kufunga kwa sababu wakati huo ni wakati wa saumu. Na nafikiri mchungaji umeambia hakuna kukula nyama leo. Unaambia